wengine walikuwa nasema wale watu wa bodaboda, wale watu wa bodaboda na mama mboga, Ruto. Saa hizi hamna mahali baba naenda. Wacha wakule kiburi yao. Kuleni kiburi yenu. Na huyu baba mkiona, mimi nimesema mambo mengine kule Kakamega leo nikiwa na governor baraza. Akuwa ni mpa Nyasache lakuwa ni acting sani. So you try your level best within 2 months recruit ODM Kakamega County. Winjo kuso kuinjo. Kan kumachek ni kutubaba tosuia baba umoroma. Ukiona nimekuja hapa na mimi ni mtu wa bangi. Sasa mnajua hati ya bangi wanajua kufanya hiyo kitu, si mnajua? Ruto anasema saa hii kwamba ukizaa mtoto yako hakuna identity card, watachukua matako ya hiyo mtoto, wanakata, wanaweka chimp kule ndani, ndio mtoto akitembea na mnaye akifanya hivi hiyo kitu yangu. Kuna mtu anaitwa Bill Gates. Kuna mtu anaitwa Bill Gates. Baba, let me tell you this. Yeye amekuja kufanya biashara na Ruto. Yeye ameleta ile matunda, ile vitu ilikuwa inaitwa GMO. Tukakataa na baba, manake wakati walileta kufanya testing, walifanyia mahali. Wanawake walimea ndevu mpaka wakakimbia. Alafu ya pili wakamea hata namna hiyo. Sasa ile kitu Ruto amelete, ati siku hizi watakuwa wanaona mtu kwa ile kitu inaitwa iris. Iris ma Baba, tumekataa, semeni tumekataa. We are not going to be ruled by the Americans. Bill Gates must pack his things and go back to his home. Bill Gates recently divorced his wife. Aende settle mambo yao huko. Ati saa hizi wanasema kwamba vijana wakitoka shule saa hizi labda wamepanda bangi ndio wajitegemee, ati utaenda kuchukua 1000 ndio uchukue ID card marmeru. Alafu ukienda Amerika ama uende Britain leo ufanye namna hii kwa mzungu, unajua mzungu mbene ndio korgi moromacha kisa nyamo nyar mzungu timia each. Wewe mtoto ukizaa atunalipa 1.5 million ndio wewe Kenyan citizen. Is that what you want in this country? Sameni, tumekataa mambo ya Ruto. Vile baba alinituma nikakataza Gachagua, nikamwambia ni chiet Meru. Alikuwa anapiga baba na risasi. Nani saa hizi anacheza saa hii? So alikuwa anaua baba. Anachunko baba, tachunka tu on. Takuwa nigi nikoro kidwa. Kwani baba ni mad Meru. Asante. Nani kama wewe? Jarimo mwero kama wana ni Wajackoya. Alwangi kadwa yanyo ngado rakilo ni Wajackoya. Emarga yanyo madonjo. Koro yena uru. Mona Luong Governor Ma Kisumu, His Excellency Anyang Nyong'o Woodwere Josia Untie Wonyo Omor Wonyo Wil Wonyo Uchiek Yonu Ufelo Bwana Yesu Asifiwe ODM Yoturwa Adwa Wajunukik Mokario Kende Nike jingi matimre Johana ya batiso na wachone yani Jatelo mi moro biro mbele naka. Oke nyima. Jatelo moro biro mbele naka. Jatelo ni kata woche ne okanyal rwako.
To kawuona jimi oketa kama teka enya. Mi monda bia loso kajate loso arwa kuchene. Tek ga, okamano. Lakini kuzo emi atuolo, adwa wacho gipukari okende. Mokuongo juthurwa. Kikulur. Samoro nitie propaganda moro maja.